Nimrod Taabu, kitumbua kinacholenga kumuondoa afisini au mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua kinapozidi kuingia mchanga na mchakato mzima unapozidi kutokota. Hisia mseto zinazidi kuibuka, kila mamba ngoma kivuta ngozi upande wake. Na hiyo siku ya Ijumaa na Jumamosi tumeona magatuzi yote 47 yakifanikisha vikao mbalimbali vya ukusanyaji maoni kuhusiana na mchakato huu mzima wa kulenga kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua. Ukiboisi ya mseto kila mwamba ngoma kivuta ngozi upande wake tunao hapa wakazi kupata maoni yao. Mwanzo ujitambulisha kwa majina, uliridhishwa jinsi mchakato huu ulivyoendeshwa? Sikuridhishwa hata kamwe. Yeah. Ungetaka nini kipi kifanyike? I think the government is brainwashing Kenyans. The government should involve Kenyans in various in very specific ways that involves economic progress. In these issues of impeaching the deputy president, I think both of them should go home. Uliridhishwa jinsi mchakato huu ulivyoendeshwa? Na kama hapana, kwa nini? Asante Barasa. Kwa majina naitwa Samuel Lekalasimi. Mtawante bodaboda sekta. Kulingana na venye nimeona, sijaritika mimi. Sijaritika kabisa. Kwa sababu venye tumeelekta viongozi wetu, tumeelekta wote pamoja. Nilikuwa nafaa hivi, kama ni kutoa rais, kutoa naibu wa rais, wote turudishe kwa election nyingine. Ama watu waende nyumbani kulingana na sisi, kwa sababu hatujafurahisha kabisa, kwa sababu watu wanafanya kazi. Na jana naibu rais aliomba rati, so tunafurahisha na hiyo, so hiyo siku hatufurahishi kabisa. Njoo hapa. Jana tumemwona naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwa wabunge, kama nimewakosea mniwie radhi. Mwanzo, kama mkazi, kama Mkenya, unazungumziaje kuomba msamaha kwa naibu rais Rigathi Gachagua na uliridhishwa jinsi ukusanyaji maoni ulivyokuwa unaendeshwa? Hawa wanapokusa deputy president, kuna kumaanisha hata president. So kama kashakwa atatoka, wote watoke, kutoka president mpaka MP. Tuwakae empty, tukuje tufanye election nyingine, maana hatutakuwa na imani. Wanapopagi mmoja, hatuna imani hata kidogo. Na ninapoongelea saidi, ndio na jana kashakwa aliposema ya kwamba ninaomba msamaha. Mtu anapoomba msamaha kumaanisha amesurrender. So president, kama wewe ni vile ulivyo Mkristo, anapoomba msamaha ni ndugu yako, mlienda kwa mkuu mmoja, mkaomba kura kwa mkuu mmoja, mkatembea kwa gari moja, mkatembea na maono moja. Na hata sasa hivi naomba mkamalize kwa hii tamu yenu tano, mtembee na mkuu mmoja. Ulihudhuria hivyo vikao, na kama ulihudhuria vilikuwa vya namna gani? Mimi nilihudhuria hiyo vikao. Na vile nilihudhuria hiyo vikao, unajua nini kwanza, hiyo barua ambayo alikuwa anaambia watu wa sign up hivyo, it was not fair. Kwa sababu kitu ya kwanza, hiyo barua ilikuwa ni photocopy. And Kenyans need an original, anything ambayo tutualete before the multitude, lazima ikuwe original. We don't fake our government. Kwa sababu if they bring a fake photocopies, which means that the government itself is fake. So ni hisia mseto hapo, na ameibua hoja komavu sana ambayo amekamilisha nayo japo simoni yetu. Kikubwa wanachotaka hawa ni kwamba mabwana hawa walivyokuwa na ule ukuruba, warejelee ukuruba waliokuwa nao kipindi cha kampeni, wakijaribu kuwashawishi wapiga kura kwa chumbia kuridhia azma yao ya kuwapiga jeki, kuwafanikisha kuelekea Ikulu, na jinsi walivyofanikishwa kuelekea Ikulu wakiwa pamoja kupitia ukuruba wao, waendeleze ukuruba huo kwa miaka mitano. Niruhusu itie kikomo. Wakati hoja ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua inapoendelea kote nchini, hii leo niko katika eneo hili la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, na licha idadi ndogo ya wale waliweza kujitokeza kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na zoezi hili, hii leo tu nimefika hapa kuweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na mchakato mzima wa kusanyaji maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala la kumondoa ama kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua ofisini. Na nimeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na hao, na hii hapa baadhi ya hisia walizotoa kuhusiana hili. Hatuwezi kuwa na kiongozi anayetambua maeneo yake peke yake ndio Kenya. Hebu niambie leo hii, jamii ya Taita, Waduruma, Turukana, watapata usawa wapi kwa serikali kama wao naamini mlima peke yake ndio Kenya? The thing is, kila mtu aliparticipate for the rights, kila mtu akona haki ya kutoa maoni yake. Kwa hivyo mtu kuwa kusemekana eti kuna mtu alilipwa kuja kuharibu nini na nini, hiyo yote ni propaganda. Na naweza sema
kama kweli watu wangetaka Gachagua aondoke, ile serikali pia siwezi furahia akitoka peke yake, kwa sababu walitafuta serikali yote, walitafuta akiwa na Rais Ruto, and kama wamefail wa Kenya, wamefail kama wote, wamefail as a team, and hadi wakitoa, as in for me, sioni Gachagua kama ako na mamlaka ya kufanya nini, na ni the final say is the state, where is the President Ruto. Zenyewe ilikuwa na haki ya kumuondoa, si ndio? Na kwa sisi, kwa maoni yetu wa kama wa Kenya, tuna hizo hizi iko kabisa, hakuna mtu mtu alizukua pale. Kama sisi wana Kenya tuna kwamba hii kiti iondolewe, tuchague naibu mwingine tumweke pale. Mambo ya mlima hatutaki. Mimi naweza sema kama tulipiga kura kwa rais, hatukumpigia Gachagua, so hao ilikuwa kama wanandoa. So kama ngutoka watoke wote, na kama ngubaki wabaki wabaki wote. Hiyo ndo maoni yangu. Ni mchakato ambao kwa wengi wamesema kwamba inaweza kubadili masuala ya taifa hili kwa ujumla, ila kwa wengine wamezidi kusisitiza kwamba kuna haja ya viongozi hawa kuketi chini kuweza kutatua hili ili taifa liweze kusonga mbele. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni K Semeo. Mchakato kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoka afisini unapozidi kushika kasi, wakaaji katika mji wa Narok wameweza kuibua hisia mseto. Hakuna Kenya mji? Hata sisi tumerefuka. Sisi tumerefuka. Hakuna ujiga iko Kenya. Tupe ile kitu inafaa, tupe IBC. And that's your point as kiama kiama mwaki wa Mudhega Narok. Naibu wa rais aliweza kuomba msamaha, lakini alikosea. Alikosea sana kuomba msamaha. Angeweza kuomba msamaha juu hakuna makosa amefanya. Ni kwa sababu wakati mswada ilipelekwa kwa bunge, already speaker ameshapitisha. Wanasema Gachagua lazima aende. Na kama lazima Gachagua aende, azishinde akiomba msamaha. Tugojeane 2027. Tuweke kura vizuri, tupatane 2027, tupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Ni kama Rigathi ataenda, lakini hata kama ataenda, tunamuomba tu asiresign. Jua kiresign ataonekana ameitikiana na makosa yenye amestakiwa nayo. Na sasa atafungurua makesi. So tuko nyuma yake, twende hadi mwisho. Nikiangalia Rigathi, alikosea sana jana kuomba msamaha. Ndio alikuwa amesema hakuna kitu inamstua. Tena ameenda kuomba msamaha kwa rais na akaomba kwa wabunge. Kwa hao wabunge wenye wanataka kumtoa. Na lazima watamtoa juu hata mdogo wa speaker wa bunge alisema hata Rigathi akikosa kutolewa yeye atatangaza tayari ashatoka. Gachagua walikuwa pamoja na rais wakitafuta kura pamoja. Mimi naonelea Gachagua asiende. Kwa sababu pia yeye alimsaidia rais kupata kura. Akiwa ataenda, naonelea kwamba waende pamoja na rais. Hapana, wangesikizana tu maneno yaishe. Serikali ikae kawaida vile nakaga. Mimi nasema Rigathi asiende. Rigathi amefanya kazi mzuri. Rigathi hakuna makosa alifanya. Juu alikuwa anashikanisha watu wao wa mlima. Sasa mimi kwa maoni yangu sitaki Rigathi aende. Kama wanaenda kufa dereva, kufa makanga. Ruto ndiye anafaa kuomba msamaha juu anamdharau mwingine. Anamdharau Deputy Gachagua. So Gachagua hana makosa. Rigathi asiende. Kwa sababu hii ni kurudisha Kenya nyuma, kwa sababu uchaguzi tulimaliza, mambo ya siasa imeisha. Na Rigathi Smith sioni makosa amefanya ndio atolewe. Kwa sababu Rigathi tulipiga kura moja, hatukupiga kura mbili. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa kufanya kasi sahi ya kutoa Rigathi, kwa sababu ni kutupotezea wa Kenya muda. Ni kama yeye mwenyewe ako na makosa, juu anajua mahali alikosea. Na kama rais atamsamea, sisi hatuna shida. Lakini kwa maoni yangu, Gachagua aende nyumbani. Jini mtu anatembea anasema mlima mlima, juu sisi wote ni wa Kenya. Na kama angekuwa na hiyo mambo ya amekatashwa gari kutoka Nairobi, angekatasha gari ama ndege aende Bomet, hiyo magari anatumia angekuja naye mpaka Narok, tujue amekuja amekanyaga Narok. Jajitetee kwa wananchi. Ruben Motochi, runinga ya Citizen. Hapo kesho macho yote nchini yatakuwa yanaelekezwa kwenye bunge la kitaifa, wakati hoja ya kujadili kuondolewa afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua itakuwa inajadiliwa, na hatimaye wabunge kupiga kura kuona iwapo atatimuliwa au atasalia ofisini. Hapa katika kaunti ya Kwale, wananchi wana maoni tofauti baada ya vikao vya kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na hoja hiyo kufanyika katika maeneo tofauti ya kaunti ya Kwale.
Je, wananchi wanahisi maoni hayo yalikusanywa kwa njia inayofaa, na endapo naibu rais Rigathi Gachagua atatimuliwa, itakuwa ni mwanzo wa kusambaratika kwa serikali ya Kenya Kwanza? Wacha tupate kauli ya wananchi kutoka kaunti ya Kwale. Public participation haiwezi kuhusisha kila mtu, lakini maoni ya watu wengi yalichukuliwa. Nataka tu kusema hivi kuwa kimimi, maoni yangu, ningependa Gachagua aende nyumbani. Simple, because Gachagua ni deputy president. Being a deputy president means you are the principal secretary to the president. You are the second in command. But you can't be the second in command having a village mentality. Uwezi kuwa unasema unatetea kabila moja. Na Kenya tuko na makabila zaidi ya 52. Sasa ukikuwa na kabila moja, sisi watu huku Pwani tutakuwa tunatetewa na nani? Nitapeana for example hapa kwetu Kwale. Ilikuwa inafanyika Kwale town, na Kwale ni kubwa sana, kuna watu wa Lunga Lunga, Msambweni. Wengine wangeweza kufika Kwale kusikika maoni yao. So mimi nasema tulipokuwa tupiga kura tulichagua rais na chini wake. Tuliwachagua wote. Juu kama ni Gachagua anaenda, waende wote, mimi naona hivyo. Hawa waheshimiwa wakiondoka, hii mmoja wao akiondoka, itakuwa hii nchi itaharibika. Sisi tunangoja nchi yetu iwe nzuri. Tena mimi naomba kabisa kwa ukamilifu asiondoke Gachagua, wala watu wasilaumu President Bwana Ruto. No, hiyo haiwezekani. Wakae mpaka wamalize miaka tano ndio wananchi waamue, lakini akiondoka haitakuwa mzuri kabisa. Tena wananchi wanisikilize mimi sana, sio ati mimi ni mkubwa, lakini walisikilize na wafikirie sana kwa undani. Mheshimiwa Naibu Rais jana alikuwa anahurumisha sana kwa kiomba msamaha, inaonekana amejua kosa lake. Na Mheshimiwa Rais, ningeomba umsamehe kwa sababu hii ni serikali tuliunda sote. Sisi kama ambao tuliopiga kura, tulipiga kura tukijua mko nyinyi wote wawili pamoja. Ikiwa sasa rais amesema anataka iwe broad based government, kila mtu awe kwa ndani ya serikali. Alafu sasa hii UDA yetu ndio inaonesha tena usambaratikaji wa wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kutengana wenyewe kwa wenyewe. Mlima Kenya kwa mfano, nilikuwa ni support kubwa ya UDA na Mheshimiwa Rais. Mimi naona hili jambo litasababisha pia tupoteze Mlima, na Mlima kuna kura nyingi, na sisi tunataka 2027 rais wetu aendelee. Kila rais afue na mtini wake. So endapo Rigathi Gachagua ataondolewa, naona ni vyema basi wote waende, ndio tuchague wale rais wapya na mtini wake mpya, tuanzishe maisha. And in fact kufikia saa hii nyadi nyingi tumepewa, lakini naona ni siasa kwenda mbele. Nataka results na mafanikio kwenye hii nchi. Na mama sasa hivi wanalia juu ya Linda Mama inaondolewa. Kwani tusiangalie zile mambo zinahusu Kenya, wananchi wanavyoteseka. Itakumbukwa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua tayari ameomba msamaha kwa wananchi, wa bunge na bosi wake ambaye ni Rais William Ruto. Je, ombi hilo litatuliwa maanani? Lawrence Nanga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale. Na huku tukiangazia hafla za ukusanyaji maoni kuhusu kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua hapa katika kaunti ya Nyamira, leo hii tuko Nyamira mjini, ambapo tunatangamana na baadhi ya wakazi katika eneo hili ili nao watueleze wao waliona hafla hizo ziliandaliwa kwa njia ambayo inafaa ama maoni yao ni yapi. Na ningependa tuanze nawe, uanze kwa jina na tuambie hafla hizi kwa maoni yako zilifanywa kwa njia ambayo inapaswa. Kwa majina naitwa Clinton, mimi ni mkaaji wa hapa Nyamira. Siku ya Ijumaa iliona tulikuwa na public participation hapa Nyamira. Ingawaje kulikuwa na muda mchache wa kuambia wananchi kuhusu hiyo public participation, ilikuwa na mimi mwenyewe nilifika mle, nilipeana maoni yangu kama mwananchi wa West Mugirango katika West Mugirango CDF Hall. Maoni yangu niliridhika kwa ile jinsi ambayo nilipeana maoni, na niliona ni kama ilikuwa process nzuri. Niliridhika kabisa kwamba tulipokelewa vizuri, tulipewa hizo forms, tukajaza, tukauliza maswali yenye tulifaa kuuliza wale ambao walikuwa huko. Public participation ilifanywa vizuri, na wale ambao hawakupata nafasi pia on Saturday kulikuwa na hiyo public participation pia, walienda wakatoa maoni yao. Sikufanywa kulingana na kisheria, sababu ililetwa spidi sana, ilikuja kwa mwendo wa kasi sana. Sababu hii kitu inafaa inachukua muda, hata wao wenyewe wabunge wanajua.
Sasa wanaleta siku mbili mpaka Saturday ambao watu wengine tunaenda kanisa bwana. Kwa nini hamkufanya public participation yenye mumeleta mbio sana wakati wa finance bill? Kwa nini hamkufanya public participation wakati mnaenda kuweka pesa kwa zemu zingine ambazo hamkuweka sifa and sha? Kwa sehemu ya Nyamira walifanya on Friday, na kama vile walifanya on Friday ilikuwa na haraka, kwa sababu wakasema ati watu wote hawakuchangia, mbona hawakuleta on weekdays? Kwa sababu Saturday ilikuwa ni siku ambayo watu wanapumzika wanaenda kanisa. Kwa hivyo inamaanisha ache yao ni kupitisha vitu alafu ndio wafanye jinsi wanataka. Mimi kwa maoni yangu hiyo public participation wameleta kwa haraka, ni kana kwamba wanatuharakisha ili tusijue ni nini kinaendelea. Nimeona hii kufanya vizuri ni kupima hawa Wakristo wa Jumamosi. Juu siku ya kanisa itakiwi ujawisi ufanywe ama chochote kifanywe. Tuheshimu heshima ya Mungu. Waliharakisha sana. Unajua kama ilikuwa ni public participation, ni kitu ingekuwa imepangwa kama wiki mbili ama mwezi mzima, ambapo wananchi nao wajitayarisha kufanya mambo yao kwa njia ambayo imenyooka na njia iko salama. Lakini sasa wao walileta hiyo kitu na siku mbili kesho, na ikawa tu ni siku moja Kenya mzima, ambapo tena Wakenya wengi hawakuwa na nafasi ya kuhudhuria hiyo na wa participate kwa njia sahihi. Mimi kwa maoni yangu naona haikufanyika vizuri, lakini ni kama ni mtihani wa kutanganya wananchi kwamba kumefanywa, lakini asa kamili ni kitu ya uchanja tu. Si kuridhika kwa sababu mwananchi hakupewa nafasi ya kutosha, na isitoshe kitu tulipewa ni karatasi, na kwenye hiyo karatasi kulikuwa na hizo sababu ambapo uliambiwa kwamba unasoma na unaweka una tick. Lakini kwa maoni ya mimi binafsi kuna mengi ambayo hayakuwa kwenye hiyo karatasi yao. Waende wajadiliane bungeni, watupatie sheria ambayo inaendesha mambo ya public participation. Tujue kwamba hii public participation inaishia kwenye sub county, inaenda kwenye kijiji ama namna gani? Nama hawa ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, wengi tu wakisema kwamba hafla hizo hazikufanywa ama hazikuandaliwa kwa njia ambayo inapaswa, na wakizungumzia muda mfupi ambao wananchi walipewa ili kutoa maoni yao. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi. Chama chetu cha UDA haitaweza kusambaratika hata na siku moja Kachako akienda nyumbani. In fact, it will be strong like never before. Na mimi nataka wa Kenya wote tupendelee hivyo. Tuache hii mtu anaitwa Kachako aende nyumbani, na tuchakue naibu mwingine ambaye atakuja kusaidia huyu rais wetu kuendesha na kuleta uchumi ya Kenya mahali ilikuwa. Niliona kama kuna areas yenye ilikuwa na malalamishi. Kuna kwa hizi kaunti zetu kuna mali watu raia walikuwa na malalamishi kwamba viongozi wako wahamasisha kuhusu mambo ya public participation, waliwaambush. Na kwangu mimi ningeomba viongozi, kama kutakuwa na public participation na yeye mnahusisha raia mapema before mkuje muambush raia, iwe ni jukumu lenyu pia kuona kama ile mpango nyinyi mko nayo ina match na raia. Hapo ndo mali sasa singine nadanga lafu inakuwa na changamoto. Rais anapaswa kuelewa. Rais anapaswa kujua kwamba ni alisimama na yeye wakati alikuwa anafanya campaign, wakati kila kitu alifanya alikuwa simama na yeye. Ni nini nazuia rais asisimame na Rigathi Gachagua? Ni nini nazuia rais asiseme huyu ni mtu yangu na kufa na yeye? Ni nini inazuia rais asiseme leo hii mambo ishe? Tuache vipindi mingi. Tumeona vipindi mingi. Waache vipindi mingi. Rais wewe kubali kwamba Rigathi ni mtu yako, ni kama zile umeoa mke. Unamtoa unasema kifo itatutenganisha. Halafu baadaye unaona huyu bibi si mzuri na ushasema mbele ya watu. Ulisema mbele ya Wakenya kwamba serikali ni Kenya kwanza. Mnakaa pamoja, unataka kuunganisha Wakenya. Kwanza unganisha nyumba yako. Ni demokrasi katika nchi yetu ya Kenya. Kuna watu ambao walisimama na deputy president na kuna watu pia walitaka aende. Lakini kwangu mimi naona anafaa, cause ukiangalia nchi yetu ya Kenya, umwagikaji ya damu wewe inakuja na sababu ya ukabila. Na ikiwa president anaona hiyo ndio kitu yenye inaweza leta madhara,
katika hii nchi 2027 area tokane na deputy yake mapema. Nasikia watu wengi wanalalamika wakisema ikiwa Gachagua ataenda ati party ya UDA itasambaratika. UDA sio party ya kwanza kusambaratika Kenya hii. Kwanza President William Ruto amekuwa na party ngapi yenye nasambaratika na anavuka anaenda kwa ingine na bada anakuwa kiongozi. So sasa wa Kenya musiogope ati Gachagua akienda party tabaki kisambaratika. Mimi ninaamini president mwenye atachagua tena mtu wa UDA. Hata toa mtu wa party ingine kuleta katika hiyo nyumba. Which means UDA bado itabaki ikiwa farm. Na ikifika UDA itasambaratika sababu ya Gachagua ndio watu wapate amani Kenya. Wache sambaratike na president akae na amani kwa serikali yake. Final.